Habari, naitwa Swahibu wasajiliwa, karibu kwenye JIRIWAS TV. Leo tunakwenda kujifunza ni namna gani ambavyo tunaweza tukahack ama kutraki mawasiliano ya mtu yeyote yule ya kupitia WhatsApp ama mawasiliano ya WhatsApp. Tumeona tumetraki kupitia kodi mbalimbali ili uweze kupata simu za mtu fulani, lakini leo tunakwenda kujifunza namna gani tunaweza kusoma message za mtu fulani kupitia kumonitor simu yake ama kudouble simu yake kutumia na kwako ama kompyuta yako kuweza kupata notifications zake za WhatsApp, ama kuweza kutumia WhatsApp yake kuweza kufanya mambo kadha wa kadha. Cha kwanza kabisa, kama unatumia simu yako ama kama unatumia kompyuta, kwa watumiaji wa simu, kwamba unapaswa kuwa na simu yako na simu ya mhusika ambaye unataka umpate taarifa zake. Kama ni mke wako, wewe ni mwanaume unataka kupata taarifa za mke wako, basi uwe na simu ya mke wako mkononi. So cha kwanza, hii ni tofauti kidogo na zile nyingine, kwamba tunaanza setup kabisa kwenye simu ya yule mhusika, kwamba tunaanzaga setup kwenye simu ya mhusika ambaye tunataka simu zake. Lakini leo ni tofauti. Ili tuweze kupata message za WhatsApp za mtu fulani, ni lazima tuanze kuseti kwenye simu inayotakiwa ipokee au kompyuta inayotakiwa kupokea hizo taarifa. Let's say nitumie laptop hapa. Okay, nitaingia kwenye sehemu ya website ama ya browser ya internet. Hapa natumia Firefox. So nitakachokifanya, nitakuja nitaandika link ifuatayo: www.whatsapp.com. Hapa www.whatsapp.com. Tafungua web hii ya WhatsApp. Tukiona hapa web ya WhatsApp imewaka kama hivi. So kuna vipengele kadha wa kadha. Kwa mtumiaji wa simu, kipengele hiki, kama unatumia simu, jitahidi tumia application inaitwa Chrome. Kama hapa, jitahidi tumie application hii ya Chrome. Hii hapa, Chrome kwenye simu, lakini kompyuta unaweza kutumia application yoyote. So katika Chrome, kama ni Chrome, utakuja utagusa kipengele cha setting kama hapa kwenye simu yako. Alafu chini kwenye menu itakayoonekana utakuta kuna sehemu imeandikwa desktop option, yani utasave, kuna kisehemu ya kutiki ionekane kama desktop kama unatumia kompyuta. So hapa tunatumia kompyuta. Tukishafungua website hii ya WhatsApp, yani www.whatsapp.com, tukishaifungua tunakuja kuclick sehemu ya WhatsApp web hapa. WhatsApp web. Nasubiri WhatsApp web iweze kufunguka ama kusearch na kumaliza. Njia ni rahisi sana, bali unapaswa kuzingatia hizi process ama hizi njia kwamba zinaanza wapi zinaishia wapi. Lakini in short kwamba is very easy, ni rahisi sana kufanya hiki. Ikishafunguka hivi, make sure kwamba unatiki hapa chini keep me sign in, kwamba tunapokuwa tumetrack alafu tukiandika hapa keep me sign in, tunampata muda ama saa yoyote ile tutakapohitaji kutumia simu yake pasipo yeye mwenyewe kujua. Unaweza ukawasha data ukaendelea kuchatika kupitia WhatsApp yake ama kusoma message zake zote mpya zinazotoka kwenye simu yake pasipo yeye kujua. So baada ya hapa, chukua simu ya mpenzi wako kama hivi. Utaenda katika app ya WhatsApp ya simu sasa ya mpenzi wako, nitaka kupata hizo taarifa. Kama hapa unaona na message mpya za WhatsApp hapa. So cha kufanya, nitagusa kipengele cha juu kulia kwangu hapa cha setting juu hapa, kisha nitachagua sehemu ya web, WhatsApp web hapa, WhatsApp web. Nitachagua WhatsApp web, itawaka hii scanner. Hii scanner nitamulika hapa kwenye kompyuta yangu hivi. Nikishamulika katika kompyuta yangu, nikiskani hii QR code ambayo itakuwa imetokea kwenye PC, itasubiri kwa muda. Unaona tayari laptop imeweza kudisplay hapa. Laptop imeweza kudisplay hapa. Mpaka hapa ni kwamba tumekwisha fanikiwa kutrack WhatsApp ya mtu. Kama unataka kuona huku, ndivyo hivyo huku. Unavyoona ndivyo hivyo vinavyokuwa vina display huku juu. Umeona? It's very simple. Let's say tunajaribu kumtumia mtu ujumbe
labda let's say tunamtumia mtu ujumbe. Kwa mfano hapa tunatuma labda ujumbe kwa jamaa wangu hapa, kama hapo let's say tunatumia ujumbe hapa, nitaandika hello. So hapa nikituma hii message inaonekana ametuma yule mtu, kumbe nimetuma mimi kupitia simu yangu, ndipo iko dialect moja kwa moja imedisplay kwenye simu, imedisplay katika kompyuta. Tunaona kwamba tumeshaweza kufanikiwa kutrack mawasiliano ya mtu huyu. Asante na hizo swahili Hassan Jiriwa. Kwa utundu na maujuzi mbalimbali, subscribe kwa JIRIWAS TV. Bonyeza neno subscribe hapo chini ya batani nyekundu, kisha subiri kidogo ubonyeza alama ya kengele itakayotokea nyeusi ili kuweza kupata taarifa za mambo mbalimbali. Facebook, Twitter na Instagram ni cheki kwa JIRIWAS TV. Asante.